Kikubwa kundi ni gumu kwa sababu naamini kila timu itakuwa imejiandaa vizuri, lakini tunachoshukuru Simba leo hii mazoezi yako vizuri, maandalizi yako vizuri, na kwa mapambano haya ambayo mimi kama mchezaji naona katika uwanja wa mazoezi ambapo kila mchezaji anaonyesha, naamini kila mtu atafanya vizuri na tutafanya vizuri kwa ajili ya nchi yetu. Kundi ni gumu kwa sababu kiangalia nchi zote ambazo tuko nazo katika kundi letu ni nchi ambazo zina wachezaji wakubwa na wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini hata sisi pia tuna wachezaji wazuri ambao naona watu wengi wana vipaji na wenye ushindani. Kwa hiyo naamini kutakuwa na ushindani mkubwa katika kundi letu, na tukipambana kwa 100% basi tutaweza kupita katika kundi letu. Kiangalia Moroko kwamba hata siku so nyingi tumetoka kucheza nao, kwa hiyo tunawafahamu na hata yale makosa ambayo tuliweza kuyafanya katika mchezo uliopita tayari tushayafanyia kazi, na tunajiandaa kwa ajili ya mpango mkakati katika mchezo unaokuja. Tunaamini tutafanya vizuri, lakini naamini kwanza tuangalie mchezo wa kwanza ambao tutakuwa na umuhimu na utatuonyesha dira ya wapi tunaelekea, na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tutapambana.